lakini nilikunywa Tusker nusu. Na nilikuwa form 2 mwaka wa 1980. Nikasikia Kamaru anakuja Nyahururu, Sosio Horo kule. Na mimi nikasema mimi sijawahi kuona Kamaru. Nikaambiwa na watu na Kamaru si wa kanisa, usiende. Nikasema nataka kumuona, nilienda. Nikaketi chini kumuona, kiiba hapa na mimi nimeketi hapa. Watu wakaanza kunishokosa, kwani wewe ni mudada haukunywi kitu? Wewe ni mwanamke, habari mama? Nikaona tutashokozana sana, nikasema kwani mimi siwezi kukunywa taska, haiwezi kuingia kwa tumbo, leta moja. Mimi sija wale hamuja kunywa taska, ni chungu. Inakaa kama pilipili. Nimejaribu kumeza watu wananiambia na kweli wewe unakunywanga? Nikamwambia ndio, nikakunywa nusu. Wakati niliondoka hapo nikarudi kwa kanisa, nilisema hivi. Mungu Kamaru asiku